How do you do, folks? My name is Maina Muturi and this is Hustle Genje, only on Vigogo Media. Leo kiangalia nimepiga luku vitofauti, nimepandisia topa na flower juu. Leo nenda kuongea na young entrepreneurs, my youth man wenye kwa hapa kwa ground wanajituma very bad. Leo tumepatana na madam fulani hapa hivi, nasikia anajituma vibaya sana. Let's talk to her and also know about her business. Kwa majina naitwa Monica Murithi. Hii biashara yako ulianzia lini? 3 years back. Yeah, and nilipia to school fees, and nilipia rent, na buy food, na other basic needs. Bidhaa imekuwa ikishoot every now and then. Yeah, hiyo ndio imekuwa challenge kubwa sana, price kushoot. Apart from that, hizo zingine zote zimekuwa fair. So, may I say, how much for one? Moja ni 30 bob. Smoky? Smoky kuna beef, that 5 chicken 30. Oh, so nataka uintroduce business yako, uambie mali unapatikana kama hiyo. Okay, mimi naitwa Monica Murithi na uza mayai na smokies, napatikana stage wa undani most of the time. Hiyo ndio base yangu. Vigogo Media nashukuru sana kwa kunisaidia ku advertise business yangu. Yeah, big up. Sasa hii sasa mnalipisha do ngapi kutoka Mazera, Sadi Tao, kutoka Tao hadi Katex vitu kama hivi? Kutoka Tao hadi Mazera sio ni 70 ama 80, lakini wasee wanalia, wanapiga kichwani. Unaona venye ilipa, lakini kila msee angana tu 70 at least ingekuwa inalipa, but wasee wanalalamika vinoma sana manze. Sasa hivi unasema uwezi piga mtu lift? Ah, lift muda ni ngori vibaya, haiwezi bro. Haiwezi. Mimi niko stage hapa Tao, stage ya Mombasa. Unaweza fika hapa tu uweze pata. Lazima tu utanipata hapa Katembo na wasio tu ndudi wote tu hapa. Na tunafanya biz tu legit. Atuzi zidi msee, tunafanya tu biashara tu poa. Oh, kwa majina ni Brian Munene. Kazi yangu ni ya silinga boda and na kavoi na shi mtai inaitwa Msambweni. Imekusaidia kivipi wewe, imekukuza kivipi kama youth man? Mtu kama mimi inundui imenipeleka shule. Nimejenga, niko na familia yangu. Yaani vitu ni mingi tu bado kwa ground tunacheki. Yeah. Tunao sasa hii petroli imekuwa juu. Abiria wenyewe wanataka kupanda bike, unaona? Tunaona tunasumbuana but hivyo tu yani Mungu mbele yani. Umesema abiria wameamua kutembea siku hizi. Noma sana. Tunajua tena uchumi tena. Yaani uchumi imekuwa juu yani. Yaani uchumi imekuwa juu. So watu wanalalamika mbaya but hivyo tu hivyo yani. Katika road wenye wako na body. Kuna venye pia katika road wanajinao, unaona? So wakutana na mtaboda, unaona, anakotoa nje, yani madhara mingi tu kwa road. But tunashukuru tu Mungu kwa hayo yote tu yani. Unajua kuhusu Vigogo Media? Yeah, Vigogo nawapata Vigogo Media. Oh mama, oh nyanya. Nomba gavo wasikie hii story yao, wasi wafanye kitu kuhusu hii stuff kwa sababu we want people to grow. Sindio? Wagwan, this is Hustle Genje once again in Vigogo Media.